Mata-mata. Ndiyo. Aso unajua nipo nyumbani hapa. Ndio maana nimechelewa kukupigia kasi. Ah, usiwe na wasiwasi. Una mpinzani? Hey. Kila kitu. Ile kitu tumeongea jana ile. Tayari. Kila kitu kipo sawa ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Ah, usiwe na wasiwasi bwana. Niko ndani ndalala bwana uko kifuto mwenyewe. Eh? Sina kukwambia jana kila kitu kipo sawa. Usiwe na wasiwasi bwana. Wewe ndio umeingia kwenye roho yangu hapa wewe. Nimeweka pale 700. Kuna wasiwasi kali wewe. Alafu kingine. Kule bondeni kule. Shamba ni nauza. Sasa una wasiwasi gani? Wewe ndio mwenyewe. Yaani ukisikia wewe ndio umekamata moyo wangu. Sasa. Kuna nguruwe mwingine yeyote. Wewe sikiliza. Sasa unajua nini? Kwa akili na kifuko huko. Mimi kwanza nimeteseka wakati niko na yeye peke yake. Nimeteseka. Yaani wewe ndio umekuwa tulizo la moyo wangu. Kila kitu ndani yangu kabisa wewe ndugu yangu. Yaani wasiwasi kwa wewe. Hey. Ndio. Kila kitu. Hamna. Nani? Ajui kila kitu huyu hadi. Hey. Wewe ndio kila kitu. Yaani usiwe na wasiwasi. Tena ukiongea na mimi, jiachie hiyo jimwage. Hey. Sasa sindi kambia jana. Kwamba huyu. Hey. Sasa wewe ngoja. Unajua nini? Kila kitu. Ndiyo. Tuta kwa na kisa. Ndiyo. Amna ni. Nimela. Oh. Amna nani? Kwa nani? Anamdai era.